Asante sana mpendwa mtangazaji. Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji, ni kukaribishe tena katika mfululizo wetu wa vipindi ambavyo tumekuwa tukiendelea kujifunza masuala ya ujasiriamali. Vipindi hivi vya mwanzo, kama nilivyokwisha kusema, vinatujengea msingi wa kuweza kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kutawala fedha zetu, ili tunapofikia kuzungumza vitu ambavyo ni zile dili sasa za kuweza kuzalisha pesa, ambazo mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie zipo hata hapo unapoishi hapo. Yapo mambo mengi ambayo nikikuelezea mpaka hata wewe unaweza ukachanganyikiwa. Lakini kabla ya kuweza kuyajua hayo, tunahitaji tuweze kuwa na msingi. Kwa nini? Kila kitu kinaendeshwa na kanuni. Kuwa na gari sio jambo tosha, yani sio mwisho, lakini kuwa na gari ni mwanzo. Unatakiwa uweze kujua hiyo gari inaendeshwaje. Utapata maelekezo, unatakiwa uweze kuwa dereva wa hiyo gari. Na nakumbuka wakati ninapata mafunzo ya kuendesha gari, ikiwa imepaki pale iko vizuri, tumepanda na yule mwalimu wangu, mimi nimekaa kwenye kiti cha dereva, akaniambia chomeka ufunguo pale pembeni ya steering, nikachomeka ule ufunguo. Baada ya hapo akaniambia washa, nikawasha, nikaisogeza mara ya kwanza, mara ya pili nikaona tana nini na ile speedometer tayari vinasoma. Akaniambia sasa hapa ambavyo unatakiwa kufanya, hili ni gari, gari ni kama biashara. Ili biashara ujue kuweza kuiendesha, ni lazima ujue kwamba kwanza ninaondokaje. Sawa? Unaona, akaniambia basi baada ya kuweza kufanya hivyo, akaniambia kanyaga clutch. Ukisha kanyaga clutch, unaingiza gia ya kwanza. Ukisha ingiza gia ya kwanza, akaniambia unaanza kukanyaga mafuta taratibu. Basi baada ya kuanza kukanyaga mafuta huku na balance na achia accelerator, gari ikaanza kuondoka taratibu. Yaani nikashangaa, nikaona kama muujiza vile. Na biashara ndivyo ilivyo, wengi wanashindwa biashara kwa sababu hawana zile kanuni. Na mimi nimesema tunaanza kwanza kwa kuweza kuziangalia zile kanuni. Ni lazima uweze kujua ni kanuni zipi unazotakiwa kuweza kuzizingatia ili kwanza uweze kuitawala ile pesa ulionayo. Maana haina faida ukizalisha pesa leo alafu siku ya kesho hauna kitu. Yaani pesa uliozalisha jana unashangaa yote imepotea, haipo mfukoni. Na wengi ndio maisha wanayoishi, badala ya pesa kuweza kuwa na mwelekeo wa kwenda katika mifuko yao, pesa zina mwelekeo wa kutoka kwenye mifuko yao kwenda kwa wengine. Juzi kuna mtu alinipigia simu, nikamwambia hali vipi bwana, nipe habari za huko. Alikuwa ananiuliza masuala ya ushauri katika masuala ya ujasiriamali, kuna project ambayo nilikuwa nimemwelekeza aweze kuifanya. Akaniuliza swali, akaniambia bwana, naomba uniambie, mimi mwenzako sielewi mwelekeo wa pesa ukoje. Nikamwambia uelewi mwelekeo wa pesa? Mwelekeo wa pesa, pesa ina mielekeo miwili. Inaweza ikawa na mwelekeo wa kuja mfukoni kwako au mwelekeo wa kutoka mfukoni mwako. Na wengi pesa zao mielekeo ya kuelekea mifukoni ni michache, lakini ya kutoka ni mingi. Na ndio maana wengi leo wana pesa, kesho wana pesa. Ndivyo vitu ambavyo tunaendelea kuviangalia. Na hapa tulianza kwa kuweza kuangalia kisa cha Robert pamoja na rafiki yake Mike, na hao wakawa na wazo la biashara kama nilivyokwisha kueleza wiki iliyopita zima. Na baada ya kuwa na hili wazo la biashara, wakaamua kuweza kuanza kuzalisha ile rangi ambayo niliweza kuizungumza. Lakini baadaye wameanza ile production au uzalishaji, ndipo baba yao pamoja na baba yake Robert pamoja na rafiki yake wanafika na kuwaona watoto wako busy, ndipo wanawaita, wanawaambia sasa hichi mnachofanya ni uchakachuaji na mtakamatwa kwa sababu mmefanya makosa kisheria. Ili ni kosa kisheria, unapozalisha bidhaa ni lazima uweze kupitia hatua za kisheria, iweze kurasimishwa, iweze kutambulika, uweze kupitia mamlaka husika, ndipo uweze kuanza kufanya biashara. Sasa tukafikia sehemu tukasema, baada ya Robert kuweza kupata maelekezo hayo kutoka kwa baba yake, sasa Robert wakawa wamekata tamaa, akasema sasa sisi ni maskini. Na ndio maana hata shuleni anaongea na mwenzake Mike, anasema ndio maana hata shuleni wanasema sisi ni maskini, kwa kweli ng'ombe wa maskini hazai. Sasa tunaingia sehemu ya pili ambapo
Robert anaanza kupata sasa mafundisho, anaanza kupata mafunzo ni namna gani anaweza akaishi maisha ya mafanikio kifedha. Wengine wanapenda kusema maisha ya kitajiri, vyovyote vile ambavyo utapenda kuweza kuyaita. Na ndipo Robert baada ya kuweza kukatishwa tamaa, wamekaa na rafiki yake Mike, sasa wanaanza kufanya usafi, kukusanya, kuondoa lile vumbi lote, kukusanya zile tubes, kukusanya yale makopo. Kumbuka walikuwa wameshaanza kuzalisha ile rangi na walikuwa wameanza kuweka kwenye yale makopo ambayo tulisema ni makopo ya maziwa. Sasa wanaanza kukusanya, wamekata tamaa kabisa. Na nataka nikuambie mpendo wa msikilizaji, miongoni mwa maadui wakubwa sana katika swala zima la ujasiriamali au swala zima la kuitafuta na kuitawala fedha ni kukata tamaa. Yaani ukisha kata tamaa, huyo ni adui mkubwa sana katika ujasiriamali. Na ujasiriamali wengi hawaendi mbele kwa sababu leo anafanya kitu, kesho anakata tamaa. Nataka nikuambie swala la msingi mpendwa msikilizaji, unapoamua kuwa mjasiriamali, zingatia sana haya mambo ninayoanza kuzungumza. Usikimbilie kujua ufanye kipi kikuzalishie shilingi ngapi. Zingatia sana haya. Unapotaka kuwa mjasiriamali, jambo la msingi unalotakiwa kuweza kuzingatia, hautakiwi kukata tamaa. Na unapofanya project yoyote au biashara yoyote na ukaona kwamba haijafanikiwa, imefikia sehemu badala ya kupata faida umepata hasara, nataka nikuambie kwamba tatizo sio hiyo biashara. Maana wapo wenzako ambao wanafanya biashara hiyo hiyo, wanatengeneza faida kubwa na wanaishi maisha mazuri, maisha yanayoeleweka. Kwa hiyo tatizo unatakiwa ujue sio biashara. Tatizo ni ushauri ambao umeupata. Tatizo ni namna ambavyo unaisimamia hiyo biashara au hiyo shughuli ambayo unaifanya. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unapaswa uweze kujifunza kutoka kwa watu halisi ambao wanafanya kitu halisi ambacho unataka kuweza kukifanya, au watu ambao wana uzoefu nacho. Kwa hiyo baada ya Robert kuweza kufikia hatua hiyo na rafiki yake, sasa wameshaanza kufanya usafi, baba yao akawaambia alikuwa ndio anataka tu aweze kuondoka. Baba yao akawaambia kwamba, vijana, nataka niwaambie kwamba nyie mtakuwa maskini tu pale ambapo mtakata tamaa. Hampaswi kuweza kukata tamaa. Jambo la msingi ambalo mnatakiwa kuweza kujua ni kwamba mmefanya kitu ambacho ni cha muhimu sana. Pamoja na kwamba mkupitia hatua zote hizo, ni bora kufanya kitu kuliko kutofanya kabisa. Kwa hiyo hata wewe unapofanya shughuli ikafikia hatua ukaona ile shughuli haujazalisha faida, yani wewe uko vizuri sana kuliko yule ambaye amekaa mtaani leo anacheza bao, hakuna alichofanya na hivyo hakuna alichojifunza. Tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo baba yao akawaambia kwamba endeleeni na moyo huo, msikate tamaa na wala msiache hiyo juhudi ambayo mmekuwa nayo ya kuanza kutafuta fedha. Kumbuka walikuwa ni vijana wadogo, umri wa miaka 9. Labda nikuulize swali, wewe una umri gani hapo ulipo? Na maisha kweli yamekupiga kama unavyojiona? Swali la msingi ni kitu gani cha msingi ambacho umefanya hata kama umeshindwa? Yaani ni bora uwe ulifanya kitu ukashindwa. Na hata leo utakapo kuja kuniuliza au kumuuliza mzoefu yoyote kwamba ninataka nifanye biashara fulani, ni lazima kwa mtu ambaye yuko makini atakuuliza, umeshawahi kufanya biashara hiyo? Hapana, sijawahi kufanya. Sasa kama hujawahi kufanya, ni tofauti na ambaye alikuwa ameshawahi kufanya. Yaani kuendelea kuifanya hiyo biashara kwa mafanikio, uwezekano ni mkubwa zaidi kuliko huyo ambaye anaanza kabisa. Japo anayeanza pia anaweza akafanikiwa bila kukutana na vikwazo vikubwa mwanzoni, japokuwa vikwazo vipo, kutegemeana na amepata ushauri kwa nani na yule aliyemshauri ana uzoefu gani na hicho kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo baba yao akawaambia msikate tamaa. Kosa kubwa mtakalofanya ni pale mtakapokata tamaa na kuweza kuacha kabisa. Kwa hiyo Mike pamoja na Robert wakawa wamesimama na mwenzao, wamesimama pale baba yao akiwa ndio anaondoka kabla hajaondoka. Kwa hiyo akawaza, Robert akasema ni maneno mazuri, lakini
hatukujua kwamba tufanye nini. Kumbuka hichi kisa na kuelezea kina ni ushuhuda kutoka kwa muhusika mwenyewe, akasema hatujui tuweze kufanya nini. Sasa Robert akamuuliza baba yake, kama unasema baba, kama unasema tukikata tamaa ndio tutakuwa maskini, sasa kwa nini baba wewe sio tajiri? Robert alimuuliza baba yake. Baba yake akamwambia Robert, mimi sio tajiri kwa sababu nimechagua kuweza kuwa mwalimu wa shule, na walimu wa shule kwa kweli mara nyingi huwa wafikirii habari ya kuwa matajiri, lakini wanafikiria tu kuhusiana na kufundisha. Yaani ningependa niweze kuwasaidia, lakini kwa kweli sijui namna ya kuweza kutengeneza pesa. Mimi ninajua kufundisha na kulipwa mshahara mwisho wa mwezi. Baba yao akakubali na kukiri. Kwa hiyo Robert pamoja na Mike rafiki yake wakaendelea kufanya usafi baada ya baba yao kuweza kusema hivyo. Lakini baadaye baba yake Robert akasema, mimi ninajua kama nyie mnataka kuweza kujifunza namna ya kuweza kuwa matajiri, msiniulize mimi. Akamwambia Robert na Mike, akasema nendeni kwa baba yake na Mike. Mike akauliza, baba yangu? Baba yake Robert akasema ndiyo, baba yako. Na baada ya kuweza kumweleza kwamba ni baba yake, Mike akauliza, kwa nini unasema hivyo baba? Baba yake na Robert akasema, mimi na baba yake Mike wote tunaweka fedha kwenye benki moja, na tunapata ushauri kutoka kwa mtaalamu mmoja wa benki. Kila ninapokuwa nikiongea na yule mtaalamu, huwa ananiambia mara kadha wa kadha kwamba baba yako Mike yuko na akili sana, hususan linapokuja swala la kuweza kutengeneza fedha. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji, kuwa na akili darasani, naomba uzingatie sana hii, kuwa na akili darasani au kuwa vizuri kwenye kazi ambayo unafanya, ambayo umeajiriwa, haimaanishi kwamba uko vizuri katika kuzalisha fedha. Na ndio maana watu wengi leo wanashindwa. Nadhani akiingia katika swala uzalishaji fedha, atatumia tu profession, taaluma ambayo ameisoma darasani, inawezekana na degree, ana masters au ana diploma, lakini hakusomea masuala ya utawala wa fedha au namna ya kuweza kuimanage au kuitumia fedha. Anadhani kwamba kwa kuwa bora katika kazi anayofanya anaweza akawa bora katika uzalishaji wa fedha. Sasa babake Robert ambaye ni msomi sana na alikuwa ni mfanyakazi anafanya Wizara ya Elimu, akamwambia Robert na Mike, babake Mike katika swala la uzalishaji fedha yuko vizuri. Kwa hiyo kama mnataka kuweza kujifunza namna ya kuwa matajiri, nendeni nyumbani kwa kina Mike na muulizeni babake Mike, yeye atawaelekeza namna ya kuweza kuzalisha pesa. Baada ya Robert pamoja na Mike kuweza kusikia hivyo, ndipo Mike akauliza, sasa kama baba yangu yuko vizuri katika swala la uzalishaji fedha, kwa nini hatuna gari zuri na hatuna nyumba nzuri ambayo tunaishi kama watoto wa matajiri ambao wapo kule shule? Na hii inafunua, mpendwa msikilizaji, watu walivyo na dhana potofu juu ya mafanikio. Na ndio maana watu wengi leo wanabaki kuwa maskini. Akipata tu pesa. Pata kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi. Sitasema ni mfanyakazi wa nini, sehemu gani, lakini ni kisa halisi. Baada ya kuweza kustaafu, alipopata yale mafao yake ya ustaafu, akaamua kununua televisheni 4. Anatoka kijiji kimoja kule Kilimanjaro. Niliposikia habari yake nikashangaa sana. Na watu wana misconception, wanadhana potofu kwamba kuwa tajiri ni kuwa na gari, ni kuwa na fedha. Kwa hiyo watu wakipata fedha leo, baada ya kuitumia kutengeneza msingi wa biashara itakayomuingizia fedha, anaenda kununua gari. Hey, nataka nikuambie rafiki yangu, inategemeana na hilo gari umenunua gari la aina gani. Yaani watu wanadhani kuwa na gari tu basi tayari amekuwa tajiri, au kujenga nyumba akaanza kuishi tayari amekuwa tajiri. Nataka nikuambie rafiki, huo sio utajiri. Na baba yake Robert, baada ya kuweza kuulizwa na Mike, mbona sasa hatuna nyumba nzuri na gari nzuri, ndipo baba yake Robert akawaambia kwamba
Kuwa na gari nzuri na nyumba nzuri kimsingi haimaanishi kwamba wewe ni tajiri na unajua namna ya kuweza kutengeneza pesa. Akawaambia mtazamaini babake na Jimmy, anafanya kazi katika shamba moja, shamba la ulimaji miwa. Katika ofisi yake amenunuliwa gari na bosi wake na ile gari anatembelea. Lakini kampuni yao hiyo inayolima miwa inaelekea kufilisika. Hivi karibuni babake Jimmy atakuwa hana gari, atakuwa hana kazi, na hata ile nyumba ambayo anaishi sio muda ataenda kuiuza. Kwa hiyo nataka nikuambie mpenda msikilizaji, swala linalomata sio kuwa na gari na kuwa na nyumba nzuri. Una akili ya pesa? Sasa Robert pamoja na Mike baada ya kuweza kumsikiliza baba yao na kumuelewa, wakawa wamefurahi kwamba sasa tumepata mtu ambaye anaweza akatufundisha namna ya kuweza kuwa matajiri na namna ya kuweza kuzalisha fedha. Na baada ya kukutana na babake Mike, ndipo mafundisho yanaanza kwa namna na kwa wakati na kwa staili nyingine, ambayo hiyo ndio iliyobadilisha maisha ya Robert mpaka leo. Unapenda kujua yalianzaje? Fuatilia kipindi hiki siku ya kesho. Asante sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza mpendwa msikilizaji. Nipende kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata.